Yes. Good morning, good afternoon, and good evening, everyone. Mwajuga, chuba aliyo na ekolojo patogose. Tano nisuku tuyo ikila, atendechi a topepe, yani engereza. Tumanye isalimia na engereza, piko atendechi. Na vile juna tenda, kalaba atendechi, akalwake, engereza. So, let's start. English. English class. English class. English class. English class, ela ingereza jago bilo lo bilo. Yani umanye ipenda ingereza kwa munda ule wa fila. So, we have greetings. Greetings. Greetings, ele eva bochua greetings, ele igyolana. Ele ali igyolana. Ora taka igola unge muto peli igola na bako tenda greetings bako to andela greetings lakini bako soma greetings na mwingine ino greetings mule chake aina chibele cha greetings aina ya kwanza eko kuchibwa formal greetings. Formal greetings. Inui aina ya kwanza, ikubuchuwa formal greetings. Na aina ya kia abele kuchuwa informal. Greetings. Informal greetings. Chino ya na chibele cha unataka igula mbocho na mbe unamjola mchino ya na chibele. Ambako aina ya kwanza ili mbochiwa formal greetings. Formal greetings. Ano wako tuwa ndela formale greetings. Lakini wako soma formal greetings. Formal greetings. Na aina abele mbojiwa informal greetings. Lakini ela tu andela informale greetings. Bibo eno eko somwa atende chi ato pepe bibo form informal greetings. Le ato anjena aike tu akwanza formal greetings.